ufisadi vinaendelea kuzua tumbo joto miongoni mwa vijana ama viongozi na ngome mbalimbali za siasa, hivi karibuni ikiwa ni ile ya bonde la ufa. Mbunge wa Pokot South David Kosing ameendeleza kauli za kuwa vita hivyo vinalenga jamii yao. Aidha, Kosing aliongeza kuwa vita hivyo vinalenga uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kwa lengo la kuizima kurunzi ya naibu rais William Ruto na kumrithi rais Uhuru Kenyatta. Kenya ni moja na sheria ni ya watu moja. Kwanza sisi viongozi lazima tutetee Mkenya yule wa kawaida. Hiyo ni kama ni sisi wenyewe tunajitetea. Mimi siwezi unga mkono hata ikuja bunge. Na hiyo sheria haiwezi faulu. Sheria kama hiyo haiwezi faulu. Tunataka tuseme ni nani, ni shetani gani imeingia kwa security ambaye anataka kuaibisha nchi. Ndio nimesema labda kuna watu ambao hawataki hii Big Four yetu ya Jubilee ifaulu, ndio wanataka ku rock the boat, ndio sisi tuendelee na hii debate ya kusema corruption nini na nini. Alafu baada ya makatano tutakuwa hatuchachivu ile wa Kenya wanataka. Ndio tumesema sisi tunaangalia sasa, tumeenda behind them na kuangalia ni nani anatumia hii watu kutaka kuaibisha serikali yetu. Tuanziwe hiyo mambo ya lifestyle audit ili tuweze kujua ukweli ya kwamba viongozi ni wale ambao wanachukua kipao mbele kupigana na ufisadi. Kwa hivyo kwa mambo ya ufisadi nataka niseme kuwa viongozi wetu hapa katika kaunti yetu ya West Pokot kwa jumla tumejitolea kupiga vita mambo ya ufisadi.